Puasa? Puasa apa ya? Kami berfuti. Kita perlu berfuti apa? Visita. One liter ma? Ya, one liter. One liter ni 1900. 1900? Ya. So, ini dia. Ini dia. 6 bag. Ah, sama. Unaitua? Mi naitua freelancer freestyle. Oh, unaitua fail. Oh, unaitua fail. Aje mzuri kuwa mimi. Tunakapua. Mimi nakaangapua ama tunasimamanga vibaya. Kwa nini? Hivi ni vya rakula mimi. Usibure. Umeni nice? Niloku nice? Umeni bamba. Yuko na ninge. Jukuta baipombe. Chokoza kidogo. Ukini chokoza. Kwa hivyo ni idela idama ni nini? Ina bana? Mimi. Unajua unaweza nyingi strength yangu na kwa huku kwa nywele naweza ninyoa. Sivyo utina kunywa bado unakuwa wangu. Ama umeoa? Mimi sijaoa. Nimepoteza the battery in the tank. Lakini mimi still. Ina kama hivi ndio natafuta kuolewa itakuwa ngumu. Hi. Uko pretty, uko pretty. Sidi doubt. Ni unanibamba. Nina kubamba. Na sasa mimi babo na ngapi? Na wewe, wewe kitu. Mimi peke yangu. Na tena uta Samson hivi hivi aliambiwa. Aliambiwa hivyo? Eh. Anjo, nisitele. Hakuna kitu nakustop. Mimi niko na reason zangu za kukataa. Wewe uko mrembo. Mrembo. Unaona utaki story zangu. Mimi kuna reason zenye zimefanya nisioe. Kama gani? You are the beautiful ones are not yet born. But I'm born. I'm here. In fact, I'm even born again. Born again. The fact that you are born means you are ugly. I'm pretty. I'm beautiful. You're beautiful. You believe it. Yes, 100%. Continue using that mirror that you wear so much. Oh, kwa hivyo unanidanganya ama? Hapana, endelea kutumia hiyo mirror usiwahi itupa. Si basi kama siko beautiful ni unasema si kikuja sana kwa more beautiful sasa ndio kwa na wewe ndio una glow hai hii hapana mbona hii hapana the beautiful ones are not yet born acha sisi tungo tu wango jangoje unajua bado kwanza tuliambiwa tutaonyeshwa things that we have never imagined na things that hatujawahi ona wewe jamani unaona Ujawai ni wana? Sinimekuona saa hii. So saa hii. Ayi, iya hapana. Kwa sana wana ndu umevalia red. Sato umevalia red, baby. Hii sasa sini deja, double deja. Ayi, hapana. Kizu kalobla. Haa. Mtu wa kikato, anatoka nga dami ya red. Lakini si kani ya dami. Sasa umekuja kununua ama umekuja kufanya nini? Zote umekuja kufanya nini na kununua? Sawa basi nunua. Na pia namba simpatie. Hii si la simu. Pati, ukuje namba yako. Si la simu yangu imeharibika. Imeharibika? Kuchukua yangu. Ndiyo kuriplace simu kwa mbibu. Mbada ya nchukua yangu basi. Yako mi? Utanipigia. Mimi nitakupigia. Nitakupigia. Wewe ni hilo tani. Asinono kwa na laptop hapa. Sina ila simu. Imeharibika wapi? Kwa nini mbeiona? Okay, niko na simu basi. Namba labda ni kuandikia. Hapana, lesha niandike yangu, alafu nijipigie nipate yako. Hapana, si hapo. Yaani ni kuandikia namba hapa. Yaani kuandikia namba hapa. Eh, nasimulika tudogo sana, hata nitaweza kuona shua ni. Sitakuwa hivyo. Mimi nilisomea daktari. Kweli. Nilisomea hawa. Ndio tu namba. Simu nataka kuanza kulia. Simu nalia kwa sababu nimekubamba. Simu nataka kunipea namba. Ndio, sasa simu. Simu nataka kuomba.
Yeah, nataka kumi na namba. Kama unanipenda hizo namba utaziona vizuri. Lazima. Sasa itachiri kumbe. Sinileta pesa. Sina unanifanya kama customer. Kama customer? Eh. Aje. Wazi ninipisha aje hivyo kumbe. Kwani unataka kulipa ngapi wewe? Kila siku nataka kwanza. Thank you. Nala. Hivi ndivyo tunaoa siku hizi. Lakini mzuri nimempea namba ya mzae. Tendo akazungumza na mzae na huko. Hapana, sasa tungoje wenye wajazaliwa the beautiful ones. What? Concentrate na vitu zangu.